interested parties. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyebanduliwa kwenye wadhifa huo na Bunge la Seneti atafahamu hatma yake kesho Alhamisi. Majaji watatu wa mahakama kuu wataamua iwapo watafutilia mbali maagizo yaliyotolewa awali na mahakama ya kuzuia kubanduliwa kwake. Ikiwa majaji Fred Ogola, Anthony Mrema na daktari Frida Mugambi wataondoa maagizo hayo, basi hatua hiyo itapisha kuapishwa kwa naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki. Upande wa washtakiwa ikiwa ni pamoja na serikali kuu kupitia mwanasheria mkuu Bunge la Taifa na lile la Seneti unashinikiza maagizo hayo kuondolewa ili kupisha kuapishwa kwa Profesa Kindiki. Kwa upande wake, Gachagua anataka maagizo kudumishwa hadi kesi itakaposikilizwa na uamuzi kutolewa. Majaji hao wanatarajiwa kutoa uamuzi juu ya maagizo hayo kesho Alhamisi majira ya 8 alasiri. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Njiro.